Unaona vile mama mwenzenu mwenye mtoto amepotea vile anateseka. Unaona amefaint. Unaona sasa hata amefaint. Achiria kiboko bana, siwasi nini uchanga changamuka haraka. There is nothing hard as rushing against time. Just one phone call and then Njoroge confirms he is in Kisii. Ladies and gentlemen, as according to him, he is saying like this, I'm in Kisii, I'm with one child. We don't know if this child is a brayo. We also don't know kama huu mtoto ako mzima. Ladies and gentlemen, nasikia maji yangu, unasikia mwili yangu imejaa maji. And of course, it's time to rush against time. I just want to welcome you on this episode. And of course, ladies and gentlemen, you know that definitely this is the leading channel in Eastern Central Africa. I'm your host, Amstanu, rushing against time. We are heading to Njoro's house so that at least tuone kama kuna watoto wamesema wamebaki huko. Kenya naomba tu ni hao wenye wamebaki, mmoja wao awe ni brayo. Come with me. Remember, you have the best hybrid solar system. Contact our engineer 0714 236650. Of course, she's Beverly. Director 20. Mnatembea pole pole sana. Huyu anatoroka anakimbia hapa. Anakimbia yake yake yote. Anakimbia yake yote. Anakimbia yake yote. Hii ndio mbio yake yote. Usitupiji. Hawami mwenzako. Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Najua venye tumeona. Yeah, bado ako na nguvu. Ya kukimbia na sianda. Ndio. Yuko na nguvu. Mambia zikimbia sana. Wewe nyagodie. Njoro kwake ni wapi? Niko tunaenda eh? Siku unatufanyisha kazi mara tatu. Sawa? Haya. Aje hapa. Hapa si ni penye harusi alikatalia kwenda. Eh? Si hapa penye harusi alikatalia kwenda. Ha? Naje. Hapa ni parosi aliangukia. Hapa ni pali kataa kwenda.
Tunaendaje sasa? Tunaendaje? Tunaenda tu hivi. Wewe twende bana, changamka. Haya ni baia bana. Baia chakula hapa. Kibaia chakula. Baia kitu hapa. Hebu ndio huyo mtu twende. Wewe acha ndio huyo kitu hapa ni shule. Changamka. Baiki baraka tumlembe kabaki kitu. Kitika baraka tutakereza sheria, sio mambo ya njaa. Kama akona njaa achana na njaa. Sheria kwanza. Waacha kutembea pamoja. Kwanza hapa. Ndio kula hapa. Wewe twende bana. Sheria sio hapo. Kama uko na njaa acha kutembea na njaa. Sheria ichui. Acha na njaa. Haya tubaye kitu wakati mule. Mnabaiwa kwa nini? Mbele ni nyagodia wabaiye apikie uji. Nyagodie. Ambia mia rasta upikie uji. Hah? Okay. Mistubishi, tutamje maze ya pewe tu basi ya tekiwa niwa mtoto mmoja la kukuendele yangu kuna biashara. Hata anasikia, nimesea mwabia. Hamesema edhe, nimesea na uki. Mkili yake ya kofa. He? Hali yake ya kofa. Hile na evi zuri. Tuachukua ngaika. Inaambiwa hapo uongeleshe mamako mzuri. Nimesea mwabia. Anasema nini? Nyagodie, usikii kenye unaambiwa? Nasikia. Alafu, mbona na waste time? Tunakwenda tunaenda. Wapi? Tunaenda kwa mauti. Tunaenda wapi? Tunaenda kwa jana huo. Wapi, tunaenda aje hapa? Tunaenda aje? Tunaenda hivi kwa jana huo. Hivi. Aje? Hivi. Hivi kupanda? Uh-huh. Tunaenda hivi? Hivi. Haa, tuongoza, sininyumu najua. Wee, fuzubizu najua kwa njawa ke? Ama ujiko bradako? Ha? Kwande? Sini kakako? Ya, yeah, nasindio. Wala sini ukituwaisha kazi 300. Kasi hii bridge tulikuwa tunapita. Hii bridge sikuna kati tunapita tena. Ya? Yeah? Hey, yeah. Mabe. Nana aje. Ya? Ape ya? Tusitupishi kwa abi ape. Ape ya? Aje. Telekani. Napita kwa maji. Ya. Tuko tunaenda aje hapa hivi tuki. Ni nani tulikuwa tumekujia huku? Rasta najua. Ya. Ni nani tulikuwa tunakujia huku? Hapa hali si pale sijakuja. Wewe kule atakao wapi huyu? Ha? Kwa nani? Sio huko tuvizia kule atakao. Tuanda, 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 changamuka. Nika kumbuka tu ni kwa nani. Saa hii tu. Huku muna taka tupitie kwa matope tu. Nyagodie. Tunaenda aje kutoka hapa? Aje. Ya? Aje. Ya? Yeah? Futsubishi.
Na si hapa sini kwa fuzitupishi. Hiyo zinakwambia simu gani kwangu? Fuzitupishi hapa si kwako. Ha? Hapa si kwako. Madhe. Unatoka kwa fuzitupishi ama kwa Njoro? Kwa Njoro. Ni wapi? Ni wapi kwa Njoro, ni wapi? Kwa Njoro ni wapi? Ndete naenda hivi. Ya? Tunaenda hivi. Madhe ujui kwenye tunaenda? Tunaenda kwa Njoro. Alafu kwa hivyo amuonekane kama mnajua mahali tunaenda. Tunaenda kwa Njoro. Amuje kwa nani? Aliamu. Eh? Amuje kwenye tunaenda? Aliamu. Tunaenda hivi. Mama. Ya? Ongea na mama yako tuonyeshe kwa Njoro ni wapi. Ani nili ya kikao kwa ni alihama. Alihama. Eh, aita na kazidia. Mo kaone kwa mwana hare. Aliamu. Mjuta bidi mwaje mchezo. Ndio tire ikara huko. Tunataka tuchue kwa Njoro ni wapi. Nini? Muangalia, muangalia haraka haraka. Muangalia haraka haraka bana changamka. Angalia mama mwenye mtoto. Unaona sasa amelemewa sana. Unaona vile mama mwenzenu mwenye mtoto amepotea vile anateseka. Unaona amefaint. Unaona sasa hata amefaint. Achiri ya kiboko bana. Siwasi nini uchamu changa. Changamka haraka. Lazima mzeme mahali mtoto wako. Unaona mzazi mwenye mtoto ameteseka sana mpaka sasa ameishiwa hata nguvu. Direct hapo kata hiyo kitu kwanza. Buka mama Brayo. Mama Brayo. Mama Brayo. Mama Brayo. Sasa hapa tutamtoa nguo mbele ya watu. Ndio nafaa kutolewa nguo.